Matumizi ya dawa za kupunguza maumivu kama vile maumivu ya kichwa, tumbo pamoja na sehemu nyingine za mwili ni moja kati ya mambo yanayopelekea upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume wengi sana. Inawezekana ukawa haujawahi kupiga masturbation hata siku moja, lakini pia inawezekana ikawa wewe sio mtazamaji wa picha za ngono, lakini ikawa unasumbuliwa na changamoto fulani ya kiafya kama ni kuumwa na kichwa mara kwa mara au kuumwa na sehemu nyingine ukawa unatumia painkiller, basi pia hiyo inaweza kupelekea ukawa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume mara kwa mara. Hii ni kwa sababu kwamba zile painkiller zinakwenda kushusha uzalishaji wa hormones za kiume, yani testosterone. Na hormones za kiume, kumbuka, ndio vichochezi vinavyocontrol tabia za kiume, kuanzia hamu ya tendo, usimamishwaji wa ume na tabia nyingine za kiume. Ina maana kama unatumia painkiller wale wakishuka, basi automatically performance yako itakuwa ni mbovu, hautoweza kushiriki uzuri tendo la ndoa. Lakini pia ziko painkiller zinakwenda kupelekea msukumo wa damu kuwa ni mkubwa katika mwili, na kama msukumo wa damu unakuwa ni mkubwa, mwisho wa siku unaweza kupelekea mtu kuwa na magonjwa hatarishi kama vile pressure pamoja na matatizo ya moyo, ambayo haya ni hatarishi kwa wanaume wengi sana na yanapelekea upungufu wa nguvu za kiume. Sasa kama ni mtu ambaye kwamba una changamoto fulani katika mwili, kama ni maumivu ya kichwa mara kwa mara, maumivu ya tumbo, moyo kwenda mbio, basi hakikisha unakwenda kufanya vipimo, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hakikisha unatumia tiba ambayo ni sahihi, ambayo itakwenda kuondoa chanzo cha tatizo lako, lakini sio kutumia painkiller mara kwa mara. Share video hii kwa watu wengi zaidi ili waweze kujifunza, lakini pia kwa ushauri na matibabu wasiliana na mimi kwa nambari zilizo katika bio niweze kusaidia kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.